Andu mwene mahitagia muno. Muno muno na neuru. Ugomenya ruti mwega tiga kuwega tiga anaguo. Mamwa na kio gima, uwe. Na alo koleto aja kuwele la kwedia tu idogu uguo. Mawoi, mafiu. Ale koguwe, aladhi kwedia madadhi na adhabuza. Anake makumetuku kule kiharuga ya kalori. Aladhi kwedia ona, ni majeta. Na ijo mwene meko gula madadhi makumuza na adhabuza mazi. Na adhabuza moza mazire. Alama kora. Nimukura adhabuza ye madadhi ni mega maluki ya tuwega mana ginya. Kari yake. Ginya adhabuza sina iria? Ye madadhi na tutu adhabuza li. Nituwa nyama na tutu guru tuwega tuwa adhabuza. Haya. Malare. Ula kaza adhabuza wakala idadhi. Malaki nila adhulu na muda nchuta madadhi matano. Adhabuza mugu waja. Vinyama seja nagie. Tumaseja nagie? Nwe za adhabuza tuseja ni na idadhi. Nwe na idadhi tusebani na adhabuza. Tuseja na adhabuza. Nini daho na nyite nolea. Nwe na kata dijiki ya gare remochi. Mwona kia wana hii. Umudu ila kwa wazi ila trego inu kata na gahuro. Gahuroke. Haya. Malareke. Malahorela. Mwona kia mirai hii. Lehi ke. Lehi biasi ya kwa. Mamule biasi ya ke. Tema dadhi na adhabuza. He. Malamule hii. Hizi tukua ni kwa yana kwa yana ga. Maheo ke. Ati maheo madadhi na adhabuza. Gai. Arafu. Mwona kia gira wikida tani ya rona adwa maha na mikora. Nego zikuwa sipu. Niko ziku kwa zigali. Ego ikatea. Ditoa kehole dide. Mawoi. Leu kegeko hile. Mwanaka ziru hau unatakiraga. Unatakitikira kuziku edia. Hei delaga letea umara amuita. Aramirai idego di amirai. Maamirai tulado otoka hizie. Aramirai nidi titake gaitha gaithania. Nimuadu kila ulimu nimuadu unyile. Maamirai idio kalitari ulege ni kukuratu kukuratu. Aramirai unakao ni kuedio. Na mugigula pia siga ndiki tikira yuko muedeli. Tol mamu ikira ulimu no. Ini kumu tunyaye kumu iya. Ni urimuno kunyara wira amudu. Tajira nana makiruta wa mawira wala maruta gali. Mala kehenye mwanake, maa kitunye mwanake muni ni uguneke mwana ni kuidera alerera. Maa itiri ya mwono. Dina kena wana lida igu ugu. Nadiroiga mwanake osi yori. Onake eme nyerede. Kugara kule adu. We. Oi. Yeah.